Bebe supu. Bebe supu. Wewe, nilikwambia nini na umefanya nini? Ina maana ndo kichwa ngumu, si ndio? Sasa mimi najua dawa ya kichwa ngumu. Na hapa sija kuongea sana. Bebe supu. Bebe supu. Bebe supu. Je, ni maji yako haya? Bebe supu. Huyu naye sasa. Sasa nawe ndoto gani hizi jamani? Kwa hapo unataka kujiua au? Wajeni. Wewe uko sawa wewe? Hivyo sasa inapatwa na nini jamani? Kila akija kwangu visa viishi. Ndio mwingine anakuja ananiambia kabisa anakuja kulala, mara aondoke anaaga muda umeenda. Kama saa hizi ndo anakurupuka tu anaanza kuondoka. Baby Supu, unajua Spiderman anaweza kutembea hadi ukutani? Ndiyo, nimejionea mwenyewe. Kwa hiyo mwanetu, kwa uspesho upi ulionao humu ndani? Kwa thamani ipi ulionao mpaka unakaa hapo juu mtoto wangu unamkalisha chini? Kwa hiyo ushajikuta nyumba ya baba yako. Yaani kukuweka humu ndani ushafanya nyumba ya baba yako. Unaweza ukafanya kila unachojisikia humu ndani, si ndio? Mama. Hajanikalisha chini, nimekaa mwenyewe kwa sababu nilikuwa nachukua mpira wangu chini ya kochi. Kelele na wewe. Yaani meda saizi ndani msitu umekuaje? Mtoto wenu umekuwa una akili ujielewe hata kidogo. Kwa hiyo humu ndani kila ninachokiongea unakipinga. Kila ninachoongea unakipinga. Ukaa upande mamako uwezi. Aya, unamtetea huyu anakusaidia nini humu ndani wewe? Kwanza nyanyuka kakae pale juu. Kwa nini kinachokusubirisha hapo nini? Shusha makali yako chini hapa. Unisikii ninachokiongea? Nimekwambia kaa chini hapa. Mama. Na wewe hii nini? Kwa unamtetea amekuwa nani? Shuka chini hapo. Ashuke? Nini? Endelea kuelewa hivyo utakuja ufe unajiona wewe. Kwani kitu gani kinaendelea hapa? Mbona sikia makelele mpaka tunashindwa kukaa kwa amani? Kuna shida gani? Beni, si watoto wako? Yes, ni michezo gani unaicheza humu ndani? Nimemkuta Baby Supu anamsukuma mwenzie kichwa huko chini ya kochi. Mama, uongo huo. Uongo? Uongo unamaanisha nini? Beni, nilichokwambia ndio hicho, watoto wako michezo ndio walioianza humu ndani. Na hiyo michezo Beni nishasema mimi humu ndani siitaki na nimekataza. Sasa waendelee na michezo ya kijinga. Akija kufa mtu humu ndani, mimi sipo. Gusu ndo mume wa yule mwanamke kabisa, yupo kichochoroni kuna mshangingi. Kumbe malaya au boy naye ametafuta lishangingi rafiki yangu anacheza nao huko kichochoroni. Ina maana anafanya yote kwa sababu ya tamaa zake binafsi au anafanya yote kwa sababu ya kumkumua mke wake kwa kuzana labda amemchiti. Ona kabisa wana spend mix leo wanacheka cheka. Au ndo anatumia opportunity kabisa umshikaji. Sasa hapa nimekinoti kitu. Bila kupoteza muda inabidi nikaongea na mke wake. Ili mke wake ajue kwamba chanzo sio mimi. Uenda chanzo ni huyu mwanamke ambaye anakaa naye vichochoroni huko. Kwa sababu inawezekana kila siku ananiletea noma. Na anacheka kabisa. Sema mboy miausho kinoma natumia akili yana akili zero kabisa ni mshikaji.
Mbona wapo tena? Nachukulia poa, wenda amenipigia tangiza. Ngoja hapa nimwahi mke wake mapema sana. Unataka kunizoea kabisa, si ndio? Wewe ina maana wewe umefika nyumbani kwangu alafu na bado unataka uniongoze ndani ya nyumba yangu, si ndio? Wewe usinizoee kiasi hicho. Mimi sio mnyonge kiasi hicho nakwambia. Yaani umeniambia nikupikia ugali, nimepika na bado unaingiza kidole kwenye chakula. Wewe mpumbavu wewe, usinizoee. Kanani sasa na wewe inatosha. Yaani kila siku unanipiga kwa ajili ya mwanamke wako huyu, si ndio? Halafu kingine mwambie mwanamke wako mimi sio mfanyakazi wake. Hapa ndani hajanioa yeye. Hanijui, simjui, asinizoe hata siku moja. Halafu kingine, siwezi kufuata sheria za wewe malaya yako hata siku moja. Nimesikia vizuri? Unamwita malaya mke wangu? Wewe mwanamke mpumbavu wewe. Wewe ni mshenzi unajua? Yaani hauwezi kusikia. Nikwambia usimguse wala usimfokee. Alafu unasubutu kufanya hivyo? Nimekuruhusu kuruka kwenye nywele zangu, ila sija kuruhusu kuweka kiota kwenye nywele zangu. Sasa endelea kuvuka mipaka yako ambayo nimekupa. Nitakufukuza na mapanga siku moja, afu ushinde hata kuzungumza chochote. Nimeshasema siwezi kumfuata wewe malaya yako hata siku moja. Hilo weka kichwani. Vipi mzee? Mbona kumbaruza mkofi mke wako mwanangu? Alafu hebu unisikilize kwa makini, sawa Faza Ganja? Leo nataka utuambie mbele ya watu wote hapa. Unafanya yote kwa sababu ya tamaa zako binafsi au kwa sababu kwa kosa kumwisi mke wako kwamba amekuchiti? Mbona sikuelewi Faza Ganja wewe? Oya. Unauliza hivyo kama nani mzee? Kama nani? Yaani kwenye nyumba yangu mimi unakuja unaanza kuhoji mzee? Unahoji wewe kama nani? Sikiliza Faza. Mimi kama mbubu mfupa kichinji ile mguu nondo mguu chuma stili waya. Nimekaa pale nimeusoma mchezo wote aliokuwa anafanya Shangingi lako mwanangu. Yaani mchezo wote mwanangu mimi nimeusoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu kitu sichokijua Faza, mwanamke apigwi. Mwanamke ana sheria zake kabisa, yani ana sheria zake maalum. Usimdhalilishe mke wako kwa sababu ya kimada mzee. Mbona unatumia akili, mbona unatumia busara Faza? Unajua wewe, naona unielewi. Na unataka kunizoea sana. Sasa ngoja nichukue panga nikuonyeshe mchezo wewe. Sikiliza. Wewe ndio kuchukua panga. Ushazoea kuchukua panga, ushazoea kunikimbiza na panga. Sasa leo mwanangu mimi sikimbii. Ingia ndani, chukua ile panga, nipasue, nichinje niue. Kwa sababu mimi sikuzungumza ukweli mwanangu. Mtu mkweli mwanangu siku zote naishi daima, hata kama mimi ukiniua hapa mbinguni mimi nitaishi afu safi na salama mzee. Alafu unalinga kama umempata mwanamke, usio mwanamke kicha wako. Yaani nikambe mfano wa mwanamke kusoka na vipi? Huja mmoja mtolea posa mzee. Hata kwa ujulikani mzee. Mheshimu mke wako. Mbona kwa kutumia akili? Afu ngombe kitu kimoja Faza. Nisikilize sawa? Vijana wengi ambao watumii busara katika maamuzi huwa mwanangu mbeleni wanakuja kujuta. Yaani leo usipotumia maamuzi au kuamua kesi, ukaamua kumdhalilisha mke wako, ukaamua kumpiga zaani, kesho na kesho kutwa mwanangu lazima utakuja kujuta. Mheshimu mke wako. Kwa nini mwanangu mheshimu mke wako na mpa nafasi mwanangu mwanamke mwingine? Huyu mke wako huyu. Huyu mke wako, huyu mumeoa. Wazazi wako wanajua, familia inajua, hata serikali pia inajua mzee. Huyu akikufia leo dole, yani safi na salama. Ila ukimada mwanangu leo akifa hapa mtani kwako hapa unacha kujieleza. Na sivyo mwanangu utaenda ngome. Mheshimu sana mwanamke, afu mwanamke mwanangu ana sheria zake. Sio kama vitu ambavyo unataka kumfanyia wewe, unataka kumfanyia ni unyanyasaji mzee. Vipi? Huyu mke wako. Leo ukimpiga ukimnyanyasa, kesho utakuja kujuta. Fanya maamuzi kwa umefikiria, usifanye maamuzi kwa sababu una hasira mzee. Vipi babu? Jamani inatosha sasa, inatosha. Wewe. Kumbuka unamtolea maneno makali na machafu kiasi hicho ni mume wangu mimi. Unawezaje kumtolea maneno makali kiasi hicho? Nisikilize. Tunapaswa kumuomba mume wangu na sio kumfakia kiasi hicho. Au vipi mnanipigia tangiza?
Mnanipiga mande. Sio swala kama mimi namfokea mume wako, sema mimi namchana ukweli. Yaani by nature mimi namchana ukweli. Oa, wewe mke wako mheshimu sana mke wako. Yaani mheshimu sana mke wako kuliko mshangingi, kuliko malaya mwanangu. Wewe mshangingi tu kama mshangingi mwingine. Kaa kimya mzee. Swala la kumta shangingi mke wangu nitakuumiza. Tena nitakuumiza nakwambia. Kumuita shangingi mwite huyu mwanamke wako, huyu mpuuzi. Huyu ni malaya wako. Chukua hii mali ondoka nayo. Lakini hii mali safi, mke wangu mimi. Nyonga mkaliaini, yani huyu ndo kila kitu kwa maisha yangu hivi sasa. Kwa hiyo hupasi kuzungumza chochote kumhusu mwanamke. Na ukisubutu mzee, nitakuumiza. Huyu ndo mwanamke wangu nimemchagua. Kwa hiyo kama nimemchagua yeye, hapasi kuzungumzia chochote kichafu. Wala jina la malaya halimhusu, shangingi halimhusu, inamhusu mwanamke wako. Ondoka na hii mali yako. Au vipi? Sema nini? Oa, mimi sijaoa. Mimi sijaoa. Mimi sijaoa, hata mtaani kwangu hawajui kwamba mimi nina mke. Hii yake akilini mwanangu, wewe mke wako. Mheshimu sana mke wako mwanangu. Leo akiondoka kwenye maisha yako ndo utajua umuhimu wake. Usinamwona thamani. Ila kipindi unamwona umeona thamani ndio maana ukamweka ndani. Ila kama unaona lishangingi ndio lina thamani, basi hiyo dole mimi nafutika. Ila mheshimu sana mke wako mzee. Naomba mnisikilize nyie watoto, tena mnisikilize kwa makini. Tena mnisikilize vizuri sana. Kabla sijatumia nguvu yoyote ile, naomba mniambie aliingia chumbani kwangu na kuchukua mafuta yangu nani? Mafuta. Ndiyo, naongelea mafuta. Yaani kabla sijaribu mtoto wa mtu, mniambie nani kabeba mafuta yangu? Mimi hata sijachukua mafuta yako. Hujachukua, si ndio eh? Sasa wewe ndo nilikuwa nakutafuta sana. Mtoto wangu mundani hana hizo tabia za uwizi. Ila toka umeingia wewe, mafuta yanapotea, hela zinapotea. Naona umepanga kuniua sasa. Umeona mafuta nayatumia yananisaidia. Unataka kuniua. Naomba unipatie mafuta yangu kabla sijakubabua, sijakuchalanga huo uso wako. Mimi sijachukua mafuta yako. Na kuhesabia mpaka 3. Usipotoa mafuta, huo uso wako na uchalanga. 1, 2, 3. We kiburi eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Sasa nataka uniambie mafuta yangu yako wapi? Nimekwambia nipatie mafuta yangu. Odi. Pole sana kakaangu. Najua muda ule pale nyumbani kwangu nimekudisappoint sana. Lakini baada ya yeye kuondoka, nimebaki na maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu. Na hapo nikagundua kabisa kupitia maneno yako na ushauri wako, kuna kitu naweza nikapata. Yaani naweza nikapata majibu ya maswali yangu yote ambayo nilikuwa najiuliza. Kwa hiyo nimekuja hapa ili uweze kunishauri kitu. Kwa sababu kama unavyojua, sisi wote ni wahanga kwenye hili jambo. Hasa mimi ndo mwanga mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja hapa kakaangu uweze kunishauri. Unataka mimi nikushauri? Unataka mimi labda nikushauri nini? Kwa sababu kama nimepambana juu chini kutetea ndoa yako afu mume wako akaona mimi sina maana na mwenyewe nitamwelewa na msapoti. Unataka labda mimi hapo nikushauri nini wakati wewe mwenyewe ueleweki mzee? Hapana kakaangu, naomba usitumie hasira. Maana kama unavyojua sasa hivi ndoa yangu sasa hivi imevurugika. Hakuna amani kwenye ndoa yangu sasa hivi. Kwa hiyo nimekuja hapa ili uweze kunishauri ni jinsi gani niweze kufanya ili niweze kupata amani kwenye ndoa yangu. Maana ndoa yangu haina hata muda mrefu. Na unajua mimi kuna kitu kinanistress sana. Kwa sababu mimi ndoa yangu haina hata muda mrefu. Lakini mume wangu ameweza kuniletea mwanamke pale nyumbani. Sasa sijui ni kwa ajili ya haya mambo ambayo yametokea hapa nyuma au ni kwa ajili tu ya mambo yake ambayo yeye mwenyewe anayafanya huko nje. Mimi sielewi kwa kweli nifanye nini. Ndio maana nimekuja hapo nishauri. Sasa hapo nimeanza kukusoma vizuri tu. Unajua
kitu ambacho hapo umekizungumza mwenyewe nilikuwa nakiwaza hivyo hivyo. Yaani kilikuwa kinazunguka sana kwenye akili yangu. Kwa sababu sisi binafsi yetu wanaume ikatokea tumemuoa mwanamke mpaka tumemweka ndani. Halafu ndoa ina muda mfupi. Kwa kitendo ambacho kimetokea pale, isingekuwa rahisi kama hivyo. Yaani isingekuwa rahisi kutoa talaka au kumwacha mwanamke. Huenda kuna kitu kipo nyuma hiki ambacho sisi hatukijui. Kwa sababu kama kuzungumza naye ushajaribu kuzungumza naye sana. Na mimi pia nishajaribu kuzungumza naye sana. Lakini hataki kuelewa. Kwa kuna kitu kipo nyuma hiki ambacho kinachofanya moyo wake uwe mgumu sana kukubaliana na hili jambo. Kwa sababu kungekuwa hakuna jambo ambalo linamsibu, basi angekubaliana nalo. Unajua jambo la kawaida sana ile. Mimi sijafanya mapenzi na wewe na wewe mwenyewe unajua. Na hata Mungu pia anajua kwamba mimi sijafanya mapenzi na wewe. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinachomfanya awe na moyo mgumu kukubaliana na matokeo. Kwa hiyo ananishauri nini kakaangu? Hapo kwenye kukushauri hapo, sema na wewe unajua kigeugeu sana. Mwanzo shangani kwa kukushauri hivi afu dakika za mwisho kaenda kufanya hivi. Sema hapo cha kukushauri kama atashindwa kukuelewa kabisa, bado ataendelea kusimama katika msimamo wake. Wewe cha kufanya hapo, chukua mbaraga zako, chukua vitu vyako, kazaa kama nguo 2-3, nenda mtaani katulize kwanza kichwa. Yaani katulie kabisa. Halafu mimi najua nakupenda. Na kama nakupenda, aweza kuvumilia muda wote huo kukaa bila kukuona. Lazima atakumisi, lazima atamisi mambo fulani hivi. Si unajua zile. Kwa atakufuata mtaani kwenu na mambo yatakuwa sawa. Lakini kama utaendelea kukaa hapo hapo na mtu mwenyewe na msimamo kama vile muda wote anazungumza sio Msukuma, sio Ngosha, ukashangaa kweli akakukiri yule. Afu dakika za mwisho ikawa sala kwa taifa, sala kwa jamii. Kwa hiyo inawezekana wewe nenda mtaani, kaa kwa muda, akikaa fresh akili yake ikikaa fresh akiona anachokifanya sio kitu kizuri, atakutafuta. Yaani niende nyumbani nimwache mume wangu huko. Hapana kakaangu. Hiyo haiwezekani kwa sababu mimi ndoa yangu haina muda mrefu. Kwa hiyo siwezi kumwacha mume wangu. Labda tu unitafutie ushauri mwingine unipe. Lakini kwa hilo haliwezekani. Wewe kama hujakubaliana na ushauri wangu basi mimi sina ushauri mwingine. Lakini unajua Wasukuma wanaga mchezo kabisa. Yaani Wasukuma akisema hii nyeupe basi ni nyeupe. Yule mwenyewe kashapagaa, yule kashatoka Usukumani huko mwanangu. Ikatokea amesema hii nyeusi. Atakuja kukukiri afu dakika za mwisho ushangae na macho yako yani. Kwa kama hutaki kunisikiliza katika hilo basi mimi sina ushauri mwingine. Wewe cha kufanya nenda pale endelea kung'ang'ania pale ili akutenganishe kiwiliwili na kichwa hicho ili iwe hasara kwa wazazi wako, familia yako ili msiba. Basi sawa. Pia asante sana kakaangu. Ila mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba basi tushirikiane ili tuweze kutafuta amani kwenye ndoa yangu. Wewe usiwaze. Mimi nitashirikiana na wewe bega kwa bega. Yaani nitahakikisha kwamba mpaka mume wako anakuelewa. Kwa sababu hata mwanzoni ulipokuja kunielekeza na mimi nilipambana juu chini mume wako aweze kukuelewa. Kwa hiyo mimi nitashirikiana na wewe kwa sababu mwenyewe umekubali kushirikiana na mimi. Lakini juu isije kwa dakika za mwisho unakuja unaanza kuniletea kigeugeu, mambo yatakuwa mengi. Yaani usije ukanigeuka kabisa na nafanya yote kwa sababu naheshimu. Yaani nakuheshimu kinoma kwa sababu umri wako ni kama vile umri uliokuwa nao sister yangu mimi. Kwa hiyo nafanya yote ni kwa sababu wewe ni kama vile dada yangu. Si unajua zile. Lakini sio kwamba nafanya yote kwamba baba anajipendekeza una magani vipi. Kwa hiyo mimi kushirikiana naye nitashirikiana na wewe vizuri tu. Usiwaze kuhusu hiyo. Sawa, asante sana kakaangu. Lakini naweza nikajua jina lako? Mambo ya kujua na majina tena ili kesho na kesho kuta ukiniona useme Mbupu Mfupa yule, Mfupa Mbupu yule. Naitwa Mbupu Mfupa. Mtoto wa mama Kichi Kichinjile. Mguu nondo mguu chuma stili waya. Mtoto wa kibeberu. Sawa, mimi naitwa Farida. Basi sio swala. Mimi nitakuita Fali Pupa. Au Fau Master. Haya, baadaye. Jenny, kuna vitu nahitaji kujua kutoka kwako. Hivyo uwaga na mashetani? Mashetani? Kindege, kwa nini unasema hivyo? Jenny, nimekuuliza hivyo kwa sababu nina sababu zangu muhimu. Unajua siku hizi sikuelewi sana. Maana umekuwa ni mtu wa kufika hapa, tunafika tukiwa vizuri tu tunacheka. Mara baada hapo anza kuniambia si unajisikia vibaya, unaondoka na kurupuka. Kama awamu ya mwisho hii. Umeniagiza maji wewe mwenyewe nikakuletee maji.
Nafika hapa na kuletea nakuta unajikaba, umeng'ang'ana kule, umejikamata shingo. Hapana Kindege, yaani mimi huwa mara nyingi nasumbuliwa na njozi, tena njozi zenyewe zinakuwaga mbaya za kutisha. Hasa mara mwisho nilivyokuwa hapa, ile njozi ilijirudia tena, kwa hiyo huwa naogopa sana. Wewe Jeni wewe, njozi gani hizo? Kwa njozi ndo ujikamate shingo, unataka kujiua kabisa kweli? Kujikaba? Ndio, mimi ukuta umejikaba kabisa, yani upo hatua ya mwisho na kushtua, unaanza kuchanganyikiwa, mara unakimbia unaondoka. Mimi sikuelewi. Hapana Kindege, ni zile tu njozi mbaya ambazo huwa zinanitokea mara nyingi. Kama ndio hivyo, inabidi uwe makini sana hizo njozi zako, maana unaweza ukajikuta umekaukia usingizini, ndugu yangu. Habari. Salama. Na unataka nini? Nimekuja kuangalia TV. Kwamba uone kwa nina mgeni hapa? Naomba unipishe, nahitaji kuzungumza na mgeni wangu mimi. Kindege, na huyu ni nani? Kama ambavyo hujui wewe, na mimi sijui hivyo hivyo huyu ni nani humu ndani. Haujui? Jeni, nakwambiaje, sijui ni nani. Mimi nashangaa tu, nimekaa nakuta mtu anaingia, nije niangalie simu yangu nakuta mume wangu kanitumia ujumbe, sijui hapo nyumbani kuna mgeni anafika, mpokee, maswala ya kujua ni nani tutaongea nikitoka kwenye kikao. Kwa hapa sielewi chochote. Wewe Kindege wewe, kuwa makini, naomba ukae chonjo. Niwe makini na nini tena? Usio unasikiliza maneno yote, sawa? Mambo mengine yatakuhatarishia ndoa yako. Jeni, unanichanganya, bado sijakuelewa, unamaanisha nini? Mimi nimesema tu kuwa chonjo. Sawa.